Ni siku nyingine tena mamlaka ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Ripoti ya mvua mpaka ilipofikia saa 3 asubuhi ya leo, maeneo mengi hapa nchini yameendelea kuripoti mvua, wakati kiwango cha juu cha mvua kimeweza kuripotiwa katika kituo chetu kilichopo Mtwara kilichoweza kuripoti mvua kiasi cha milimita 77.0. Pamoja na hayo, mvua kubwa iliweza kunyesha katika nje ya kituo cha hali ya hewa kilichopo katika uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Umeweza kuleta athari katika maeneo mbalimbali ya jiji letu. Hali halisi ni kama ionekanavyo kwenye runinga yako. Kwa picha za anga zinatuonyesha hali ya mawingu katika sehemu mbalimbali kwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia ukanda wa Victoria magharibi mwa nchi kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu, kusini mwa mkoa wa Morogoro, katikati mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini, tunatarajia maeneo haya yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia tunatarajia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, kutokana na mifumo ya hali ya hewa imetuonyesha katika maeneo ya pwani ya kaskazini hususan katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, tunatarajia maeneo haya yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Dar es Salaam, tunatarajia utakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia uvumo kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa katika pwani ya kaskazini. Kwa nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia maeneo haya yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, na tunatarajia kiwango cha juu cha joto kitoke katika mji wa Moshi kiasi cha nyuzi joto 34. Ukanda wa Victoria, tunatarajia ukanda huo utakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa tunatarajia uvumo wa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini magharibi, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Magharibi mwa nchi tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia tunatarajia katika mkoa wa Rukwa. Katikati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro, tunatarajia maeneo hayo yote yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi hususan katika mkoa wa Mbeya pamoja na Iringa, tunatarajia maeneo haya yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Ruvuma, tunatarajia maeneo hayo yatakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Pamoja na hayo, tunatoa angalizo kwani tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Pwani ya kusini tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tunatoa pia angalizo kwani tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo hayo ya pwani ya kusini. Upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvumo wa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya mawimbi ya bahari katika pwani ya kusini tunatarajia yatakuwa ni makubwa kwa ujumla. Jua litakuwa kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12:19. Na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:06 nyakati za asubuhi. Jua litakuwa kuzama katika mji wa Mtwara pamoja na kisiwa cha Pemba mida ya saa 12:46. Na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:23 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto kwa hapa barani Afrika. Kiwango cha juu kabisa tunatarajia kiwe nyuzi joto 34 katika mji wa Bangui. Kutoka mamlaka hali ya hewa, hatuna la ziada. Tunakutakia uangalizi mzuri wa vipindi vinavyofuata. Usiku mwema.